Kwa muda huu macho ya dunia yote yanaelekezwa Islamabad, Pakistan, ambako mazungumzo ya kihistoria kati ya Marekani na Iran yameanza rasmi leo. Haya ni mazungumzo ya kwanza ya moja kwa moja baada ya wiki 6 za vita vilivyotikisa Mashariki ya Kati, kuanzia Iran, Israel hadi Lebanon. Viongozi wakuu kutoka pande zote mbili wanajadili masuala mazito, ikiwemo kufunguliwa kwa mlango wa Hormuz, kusitishwa kwa mashambulizi Lebanon, kuachiwa kwa mali za Iran zilizogandishwa pamoja na fidia za vita. Hatua hii imeonekana kama tumaini jipya la kurejesha amani katika eneo ambalo limekuwa kwenye taharuki kubwa kwa siku za hivi karibuni. Hata hivyo, hali bado ni tete. Wakati mazungumzo yanaendelea, taarifa zinaonyesha kuwa Israel bado inaendelea na mashambulizi ndani ya Lebanon, jambo ambalo Iran inaliona kama ukiukwaji wa makubaliano ya ceasefire. Hii inaweza kuathiri mafanikio ya mazungumzo hayo na kufanya vita kurejea kwa kasi zaidi. Upande mwingine, mlango wa Hormuz bado ni kitovu cha mvutano mkubwa duniani, kwani njia hiyo hupitisha sehemu kubwa ya mafuta duniani. Marekani imesema imeanza operesheni za kusafisha mabomu ya baharini, lakini Iran imekanusha taarifa hizo na kusisitiza kuwa bado ina masharti yake kabla ya njia hiyo kufunguliwa kikamilifu. Ikiwa mazungumzo haya yatashindikana, wachambuzi wanaonya kuwa bei ya mafuta inaweza kupanda zaidi na hali ya usalama Mashariki ya Kati ikazidi kuwa mbaya, jambo ambalo linaweza kuathiri hata uchumi wa Tanzania kupitia bei za mafuta na bidhaa nyingine. Je, unaona mazungumzo haya yanaleta amani ya kweli au ni muda mfupi kabla ya vita kuanza tena? Tuandikie maoni yako hapo chini.